Habari mwanachangamkia fursa. Leo tutajifunza mambo sita ya kuyaacha ili ufanikiwe kwenye ufugaji wa kuku. Mambo haya nimejifunza kwenye experience yangu ya ufugaji wa kuku ndani ya miaka mitano na uendeshaji wa vipindi vya changamkia fursa ndani ya miaka miwili. Stay tuned. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hizi kwa wafugaji wengine. Watu wengi wamekuwa wakihangaika huku na kule kuzitafuta mbinu bora za ufugaji wa kuku ili waweze kufanikiwa, lakini kuna mambo ya msingi ambayo huwa wanayapuuzia na wanayaacha wakati mwingine bila hata kujua. Mambo hayo ndio nitakayoshare na wewe, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Utajifunza kitu ambacho kitayabadili kabisa uelekeo wa safari yako ya ufugaji wa kuku. Jambo la kwanza ni acha kupoteza muda kwa kusubiri muda mrefu ili uanze safari yako ya ufugaji wa kuku. Usipoteze muda mwingi kwa kusubiri kitu fulani. Wapo watu ambao husema, mimi nasubiri niagize incubator kutoka China ndio nianze safari yangu ya ufugaji wa kuku, au wengine husema nasubiri nijenge banda la kuku kati ya 700 au 1000 ndio nianze ufugaji wangu wa kuku. Mimi hii nasema ni hapana. Unapoteza muda mwingi kwa kusubiri kitu fulani ukifikie, wakati wapo watu ambao wanapata faida kwa kufuga kuku 200, 300 au 400 na hawana hata mashine ya kuangulia vifaranga. Wenzetu wanasema muda sahihi wa kuanza ni sasa. Anza na kitu kidogo ili kupata kitu kikubwa. Kisha jitanue na jitangaze kibiashara. Hata hao ambao unafikiria au unawasikia na kuamini kuwa ni wauzaji wazuri wa vifaranga kama AKM au Interchick, walianza, ukifuatilia historia yao utagundua kwamba walianza kidogo kidogo na wakajitanua na kujitangaza kibiashara. Na sasa wapo juu na hakuna wa kuwashusha. Ukianza kidogo utajifunza vitu vingi kutoka kwenye experience, ugumu utakaokuwa umepitia, changamoto utakazozipitia, utajifunza vitu vingi, na wenzetu wanasema experience is a good teacher. Jambo la pili la kuacha ili ufanikiwe kwenye ufugaji wa kuku ni acha kuweka visingizio vingi. Kama kweli unahitaji mafanikio kwenye ufugaji wa kuku, tafuta njia ya kuyafikia, na Waswahili wanasema penye nia pana njia. Ukiweka visingizio vingi kuhusu kuku, bwana, kuku hawana soko, changamoto za magonjwa ni nyingi, na mara chakula kinapanda bei, wateja wanajipangia bei ya kununua bidhaa zetu, hivi ni visingizio tu na havina manufaa kwako, na wala havitakubadilisha, na wala mwenye huwezi kuvibadilisha. Usiweke visingizio ambavyo vitakufanya wewe ushindwe kuwekeza pesa nyingi kwenye mradi wa ufugaji wa kuku. Acha kuweka visingizio kama unahitaji kufanikiwa kupitia ufugaji wa kuku. Visingizio vingi haviwezi vikakusaidia wewe kufika sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kama unabaini kwamba kwenye ufugaji wa kuku changamoto za magonjwa ni nyingi, zipo chanjo za kila ugonjwa. Zitafute wachanje kuku wako. Kama unajua kwamba vyakula vinapanda bei, ingia shambani. Ingia mashambani kule vyakula vinauzwa bei ya chini, njoo utengeneze mwenyewe chakula chako. Kama unahisi wateja ndio wanapanga bei, hapana, haujatangaza biashara yako. Mfugaji ambaye ametangaza biashara yake, bei anapanga yeye mwenyewe, wala hapambani kutafuta bei iliyoko sokoni ni kiasi gani, wala hapambani kuangalia kampuni gani inauza vifaranga kwa bei gani. Kwa hiyo hivi ni visingizio tu na vinakufanya uwe mzito kwenye uwekezaji wa ufugaji wa kuku. Jambo la tatu la kuacha ili ufanikiwe kwenye ufugaji wa kuku ni acha kujilinganisha na wengine. Ukiamua kufuga kibiashara, fuga bila kujilinganisha na wengine.
Weka mipango yako ya kibiashara bila kuogopa kuwa kuna kampuni fulani inatoa bidhaa A na B, na bidhaa zao wanaziuza kwa bei fulani. Ukiamua kuingia kwenye ufugaji wa kuku, ingia wewe kama wewe, tengeneza brandi yako wewe kama wewe. Baadaye ukishaingiza bidhaa sokoni, utakutana na competition ya soko. Hapo itakupima, je, bidhaa yako ina ubora wa kuingia sokoni? Kama bidhaa haina ubora, unaangalia ni wapi pa kurekebisha ili niweze kuingiza bidhaa iliyo bora sokoni. Pia jitangaze kibiashara ili utengeneze brandi yako wewe kama wewe, kuliko kuanza kujilinganisha na kampuni fulani kwamba wanafanya kitu hiki, kampuni fulani wanafanya kitu hiki na wameshakuwa na mafanikio makubwa, je, mimi nitaweza? Kitu hicho kitakurudisha nyuma. Kama una mentality hiyo katika kichwa chako na inakufanya usite kuwekeza kwenye ufugaji wa kuku, achana nayo. Tengeneza brand yako wewe kama wewe, tengeneza logo, ingia kibiashara, funga kibiashara na utayapata mafanikio. Wateja wa kuku wapo wengi na sekta ya mifugo imejitawanya. Kuna chakula, kuna madawa, kuna uuzaji wa vifaranga, kuna uuzaji wa mayai, kuna uuzaji wa kuku wa nyama, kuna uuzaji wa vifaranga chotara ambao ni nyama na mayai. Kwa hiyo sekta ya mifugo ni pana. Jichagulie mwenyewe ni sekta gani unataka kuwekeza na utengeneze brandi yako wewe kama wewe bila kuangalia kampuni gani inafanya kitu gani. Jambo la tano la kuacha ili ufanikiwe kwenye ufugaji wa kuku ni acha uoga. Kitu kikubwa ambacho huwanyima watu wengi mafanikio ni woga. Woga wa kuthubutu kufanya chochote kinachohusu uwekezaji mkubwa wa fedha, hasa kwenye ufugaji wa kuku, ambao changamoto zake wengi wanazifahamu au kuzisoma kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukawa umeona fursa fulani kwenye ufugaji wa kuku, ukashindwa kuwekeza kwa sababu ya woga, na ukajikuta mtu mwingine anaichangamkia hiyo fursa na kupata mafanikio ukiwa unaangalia. Ili ufanikiwe, weka woga pembeni. Wekeza hata kiasi kidogo cha fedha. Changamoto utakazo kutana nazo pale utakapokuwa umewekeza zitakufanya ujifunze kutokana na makosa. Wenzetu wanasema uzoefu ni mwalimu mzuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kufeli kwenye biashara fulani sio sawa na mwanafunzi aliyefeli mtihani wa shule. Unapofeli mtihani wa shule ndo basi tena. Lakini unapofeli kwenye biashara, unajifunza kutoka kwenye makosa ambayo umeyafanya, kwamba nilikosea hapa ndio maana nilifeli, nilikosea hapa ndio maana nilipata hasara. Kwa hiyo weka uoga pembeni, wekeza fedha kwenye ufugaji wa kuku. Ukikutana na changamoto, jifunze kutokana na changamoto hizo. Jambo la sita la kuacha ili ufanikiwe kwenye ufugaji wa kuku ni acha tabia ya kulalamika lalamika. Tabia hii ni mbaya sana kama unahitaji kufanikiwa kwenye biashara yoyote ile. Wafugaji wengi wanapenda kulalamika na lawama zao nyingi huzipeleka kwa wauzaji wa vifaranga, wauzaji wa madawa na vijana wa kazi. Kama umebaini changamoto ni wauzaji wa vifaranga, changamoto ni wauzaji wa madawa, changamoto ni vijana wa kazi, ndo fursa hiyo. Ili mtu aweze kufanikiwa, tunampima kwa uwezo wake wa kuweza kuibadili changamoto kuwa fursa. Umebaini vifaranga ambao wako sokoni sio bora, wekeza pesa, zalisha vifaranga walio bora, then wale wateja ambao ulikuwa ukilalamika nao awali watakuja kwako kununua kilicho bora. Kama umebaini wauzaji wa madawa ndio changamoto, tafuta vijana ambao wamesomea animal science. Fungua na agrovet yako, waweke vijana wenye taaluma ile. Wale wateja ambao ulikuwa ukilalamika nao kuhusiana na wauzaji hawana elimu ya mifugo watakuja kununua kwenye duka lako, kwa sababu umewaweka, umewaajiri watu ambao wana taaluma hiyo. Kama changamoto kwako ilikuwa ni vijana wa kazi hawana uzoefu, tafuta vijana wenye uzoefu kwenye vyuo mbalimbali. Then mambo ya kulalamika lalamika yaweke pembeni. Kama utaendelea kulalamika lalamika, hautayafikia mafanikio, kwa sababu utaishia kutoa lawama na hakuna atakayekusaidia katika lawama zako. Ili ufanikiwe,
Jitahidi kuibadili changamoto ambayo umeiona kwenye ufugaji wa kuku kuwa fursa. Utafika mbali na utayafikia mafanikio kwa haraka. Haya ndo mambo sita ambayo nimejifunza kwenye safari yangu ya ufugaji wa kuku ndani ya miaka mitano, lakini pia kwenye safari ya kuendesha vipindi vya Changamkia Fursa ndani ya miaka miwili. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, kushare video hii na wafugaji wengine. Wapo wengi ambao wanatamani kuyafikia mafanikio, lakini kuna vitu ambavyo nimevizungumzia vinawagusa. Kuna vitu wanapata uzito katika kuanza biashara hii ya ufugaji wa kuku. Share nao hii video, itawasaidia kuondolea kile kitu ambacho kinawazuia. Basi tukutane katika kipindi kingine kinachofuata. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chochote kinachohusiana na ufugaji wa kuku.